Jituson ni mbunge wa jimbo la Babati vijijini, pia ni mjumbe wa kamati ya kilimo, maji na mifugo kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ni mmoja wa wadau wakubwa katika kilimo kwa kuwa moja ya shughuli zake nje ya bunge ni kilimo. Hii masuala ya kutumia teknolojia haikwepeki. Hakuna namna ambapo tutaweza kuacha kutumia. Sisi bado wakati tunazungumzia mambo kadhaa ya kubadilisha sheria na kuangalia jinsi tutavyoweza kuruhusu sasa mazao ambayo tunataka kubadilisha vinasaba, yani kutumia GMO katika mazao mbalimbali, moja wapo ikiwa pamba. Tayari huko nyuma ilikuwa hairuhusiwi kabisa hata kufanya utafiti. Tuliweza kufanyikiwa kuondoa swala lile la kwenye kipengele cha kufanya utafiti, na sasa hivi tuna mazao kadhaa ambayo yanaendelea kufanywa utafiti, moja wapo ikiwa ni mahindi ya ambapo itakuwa ni GMO ambayo ina tayari wanaita confined field trials, yani ni eneo ambayo limedhibitiwa, majaribio yanafanyika pale na dalili ziko nzuri. Na kuna conventional method, yani mfumo wa kutumia vinasaba hivyo kwa njia ya kawaida, ambapo tayari ile mahindi aina ya wema tayari sasa imeanza kufanyiwa majaribio mbalimbali nchini, na tayari sasa hivi kuna mahindi ambayo yamepandwa kule Maktupora ambayo yanafanywa majaribio haswa kukinzana na hawa wadudu wa vijeshi wavamizi, yani fall armyworm, lakini pia na ambayo itatumia maji kidogo, yani mahindi ambayo itastahimili ukame. Lakini tuna tatizo kubwa kwa sababu uchumi kwa sehemu kubwa ya Tanzania, wakulima wengi wako kwenye sekta ya pamba, na sekta ya pamba ukiangalia kanda hii yote ya ziwa, lakini pia kanda ile ya kwetu Kilimanjaro, Arusha, na zamani kulikuwa na ile kanda ya kusini. Kusini ilipigwa marufuku kabisa kwa ajili ya aina fulani ya wafunza wekundu, ambayo sasa imepigwa marufuku Malawi na Tanzania kwa sababu tayari wale wafunza kuwa tibu na namna kuwadhibiti ilikuwa ni ngumu. Lakini njia sasa ipo, imepatikana. Njia ni kuruhusu sasa tuweze kutumia GMO cotton au BT cotton, biotechnology cotton, yani ambapo vile vinasaba vikibadilishwa ndani ya pamba hii mbegu mbalimbali mbali. Utafiti unaweza kufanyika mbegu hii ya kwetu iliyopo ambayo ina nyuzi ndefu, tunaweza sasa wataalamu wa kuongezea gene au kinasaba ambayo itazuia sasa kuvamiwa na wadudu mbalimbali, ufunza mbalimbali, vijeshi, lakini pia kama itahitajika baadaye masuala ya ukame. Kwenye mahindi tayari hayo majaribio yanaendelea kufanyika kule kwenye maabara, lakini sasa bado tuna tatizo moja, strict liability ambayo ilikuwa sheria ya mazingira ambayo iko kwenye ofisi ya makamu wa rais. Huko mwanzoni ilikuwa iruhusu hata hayo masuala ya utafiti, imesharuhusu. Sasa lengo ni kwamba turudi sasa kwenye kuruhusiwa sasa ili iweze kutumika kwa wakulima wote wa kawaida, yani commercialization, yani itumike kibiashara. Sasa bado hapo tunaendelea kujenga uelewa mkubwa kwa wadau mbalimbali, ikiwa pamoja na wabunge, lakini pamoja na wataalamu mbalimbali, kwa sababu sio kila mtu anajua swala hilo, na kama hujui jambo fulani lazima unaweza kuwa unaogopa. Ili Tanzania ifike kwenye uchumi wa kati, kunahitajika nguvu za kumkomboa mkulima aondokane na mifumo ya kilimo ya kizamani ambayo imepunguza tija. Wakati mkulima akisubiri teknolojia kuingia kwa mbegu bora za pamba, kwa sasa mkulima anatakiwa kuzingatia kanuni bora za kilimo cha pamba ili atakapofika mapinduzi ya kilimo na matumizi ya teknolojia katika kilimo, hasa matumizi ya mbegu za BT, mkulima aweze kuzitumia vema mbegu husika ili kuleta mapinduzi halisi ya kilimo yatakayosadifu uhalisia wa maisha ya mkulima, na ifikapo mwaka 2025 taifa liwe kifua mbele kwenye uchumi wa kati. Bila shaka kupitia kilimo bora tutaendelea kujuza nguvu ya utafiti na sayansi katika maendeleo ya kilimo nchini. Naitwa Dino Donald Mgunda, kwa niaba ya wote walioshiriki nakwambia kwa heri kwa sasa. Kwa maoni tuandikie kupitia namba 0713381448 ama kutuandikia ujumbe kupitia barua pepe dino kilimobora @gmail.com